I tell you, in Kenya, we have songs. We have very, very good songs. And mostly, songs za Kenya zinakuanga tu vernacular. Yo, what's up, my people? Welcome back to our channel. It's your boy JP, the president of Arbantone Music. And kama kawaida, we did the 254 way. I'll see you. Yo, so guys, my people, today we're gonna go all the way to Mount Kenya region. Wakikuyu, mado wa nyumba. Newega. Maze, Kikuyu's in the building. Ebu mnipe thumbs up hapo ivo kwa comment section. I wanna see Kikuyu's in the building. I'm telling you, due to public demand. Wait for it. Due to public demand. Here it comes. Dhothie sherehe imefika. I'll see you. Nice. Hey, mazee, watu walikuwa watu wamekuwa tu wakiniambia kwa DM. Hey, kuna hii song, Dhothie sherehe, hii song ina hit kwa harusi, hii song ina hit kwa rorashio. Like, kila mtu anataka hii song. But due to public demand, you got it. Niliwambia reactions hapa ni kila siku, kila wakati, kila dakika, kila sekunde na reactions, manze. So leo tunataka kufanya isong ya Dhothie sherehe by Wanjiku. Wanjiku na Mzima hapo hivyo, vocals kali sana na tank taking kali sana kwa hiyo song. I told you, in Kenya we have songs. We have very, very good songs. And mostly, songs za Kenya zinakuanga tu vernacular. Like, this song, it's among the celebrity songs zenye zinimekua Kenya. Imagine song imekua, imetolewa 1 year ago. Ha? Na bado ina hit saizi. Inakatu kitu. Imetoka jikoni. Imetoka tu kwa producer. Ha? Imetoka tu kwa producer juzi. Cause bado ina hit kuhit. Ni kitu ukiaka ata kwa bukla manze. Watu wote wanasimama. Watu wote wanasimama. Akwambia iyo song ni noma. Let's check it out. Music. Hakuna song who slap kwa harusi kama hii song. Ukiacha song za wajaka, hakuna song who slap kwa harusi kwa hii song. Kwanza DJ aweke Dhothie sherehe, alafu next song ikuwe Weko my dear, alafu alafu song ingine ikuwe hiyo ya Weko nakwambia harusi inakwanga imeshika na hizi songs za Wakikuyu. Kai. Na imagine hii song imetoka 1 year. Have in mind, imetoka 1 year na bado ina hit hivi. Hapa Wanjiku na Mzima walifanya kazi fit. Nakwambia hii song kwanza upate Mugithi night. Ke. Uko tu hapo na tu mama. Nakwambia inakaa fit. Who slap ku slap. And by the way, hakuna watu wanajua kupiga sherehe kawa Kikuyu. We. Kuna siku nimeenda sherehe na Wakikuyu. Kidogo nikunywe pombe hadi nikue mnene. Hadi nikue na nimenenepa. Juu ilikuwa so serious manze. These guys spends on they spend on themselves. Si kama wajaka, unajua wajaka ni inakwanga tu kukua hapo hivyo na pesa kuspend kwa wanawake. But then Wakikuyu, no matter how you guys say Wakikuyu wako stingy, but then haikwangi hivyo. Hapo mimi nimekataa. Ah, watu wakwangi stingy. Kuna vile wanatoboka in other ways. So Wakikuyu haki ya watu wanajua kupiga sherehe. Cash it. Ni tu vile sasa kuna kwanga na Wakikuyu wa diaspora. Wakikuyu wa diaspora wakua mchanuka kushinda hawa wa Mount Kenya. Imagine Nyeri. Ha? Nyeri inafungwa aje saa mbili. Surely. Ukienda Nyeri saa mbili unapata imefungwa. Muranga. Place kama Muranga hadi hakuna club. Ha?
How tunaita Kikuyu is local. But then ukienda diaspora huko Molo, mazee Nyahururu, kuna kwanga kumeshika. Kwanza yo sherehe tulikuwa tumeenda Nyahururu. Yo hoteli ilikuwa inaitwa aje? Imesahau jina hoteli but ilikuwa imeshika kushika. Wa Kikuyu. Ah, mado wa nyumba. Unadhani alikuwa anaambia huyo boy wake nini bende? Hii song ina ni nice. Sijui kitu alikuwa anasema, but then wakikuyumko hapa hivi, hebu mniambie, cause nimeona kuna vile ameziinua, kuna vile ameziinua. Sijui ama maybe ilikuwa Tuesday. If you don't get it, leave it. Hey, hii song iko na turn taking. Hii song mnakuanga kwa club na mtu wako. Ha? Sasa inakuanga tu conversation. Anakuimbia, unamuimbia. And then kuna vile hapo hivyo kuna kuja na refrain, watu wana join. Ay, oy, oy. Na Justin wame kumba dogo. Maisha no maya. Mapenzi. Manze nakwambia mapenzi ni kitu zuri. Love is a beautiful thing. Love is a beautiful thing only if you have money. The way to go. Mnaichapa kwa gari. Unajeki sauti soul ameimba usipandishe mrembo bodaboda. Hiyo ndio siku ya mwisho na kutoka. Na ni ukweli, sauti soul never lies. They never disappoint. This is the way to go. Dem uko hapo, oh my man, anakupandisha duthi. Sasa zingine ajimu natembea mkienda date. What is that? Ama hiyo ni walking date. That, hiyo date I exist. And by them, men, stop wasting your body count kwa hizi takataka zingine. Just date a Kikuyu lady. Unacheki dem kama Wairitu, kama Wanjiku, Nyambura, Njeri. Oni dem ata akikuwa ex wako. You're just proud of her. Because the beauty is so rare. Nimegonga dipo. Let's go. Hey, na hii song hizi ni advertisement ama you know one thing I found funny with our secular music artist, lazima utapata ona ita kwanza wajaka wanafanga na hii shida, sijui ni shida ama ni nini, but ya wajaka inakuanga kutaja wale wa nani kutoka USA, oh nani kutoka Canada, oh, but then wa Kikuyu na pesa. Unacheki hadi kwa song, ni tu business tu, wana advertise business, ili lete pesa. And by the way, I forgot to tell you one thing about marrying Kikuyu ladies. If you want an intelligent woman kwa biashara, if you want to invest, chukua Mkikuyu lady. Those ladies are so intelligent kwa pesa. They are so intelligent kwa pesa na kuambia, ata tu shilingi ayezi dondoka, ayezi, na uchunge wasikukunywe sana. Nimejua ndewe data kwizi, wakia
sana maya aye. Bas, nimegonga dipo. Ututututie mtu hili. Okay, wako sawa, but are you sure ni Wakikuyu? Are you sure? Huh? Director sema kitu. Are you sure hawa ni Wakikuyu? Kwanza ututu black tunakaa tieno, huyu mwenye ako na white anakaa nyango. Huh? You easy assets, easy ni assets. You know these are assets. Na kuzipata Mount Kenya inakuanga so rare. They are rare species. Hata kama ni zao, but these are kind of rare species huko manzi. Huh? Director, can you say something? Hawa uliwatoa wapi? Ama ni rare species wenye wako huko. You know, one thing ingefanyika time ya creation, Kenya tungekuwa mbali sana. Time ya creation, Wakikuyu wangepewa nyasha ya Wajaluo na ya Waluya. Na pia wapewe mguu ya Waluya ama Wajaka. Na kuambia Kenya saizi tungekuwa na Miss World. Juu urembo wasichana wetu wangekuwa nayo. You know what they are missing? Maisha no maya aye. Reketo ekele Maisha no maya Onyite chohero Tofere kanye Gekeno nigiki Maisha no maya. Bede maisha no maya inamaanisha nini? Ama maisha ni mbaya, ama maisha no noma, ama maisha ni noma. Ebu Wakikuyu in the house, niambie. Maisha no maya. Maze, song imefika climax, ha? Imefika, and you know when it reaches climax, mimi uendanga mbaya. Maisha no maya. Hiyo song imekuwa kali. Hapo kwa interlude dubs amenicheza. Hiyo part wangeweka ikue refu kidogo. But then nimependa hiyo part. You know one thing I love na watu wa Kikuyu is their culture. Manze kuna day tumeenda Rorashio. We. Sema kuimba. Siji niliambiwa au ni ma aunties. Aki ya wamama wanajua kuimba na kudance na leso. And the parents walichagua. Ayayaya, aki awa mama wanajua kudance. Sama kuimba, ilikuwa mix after mix. Unajua yo time bridegroom wametoka huku. And then kuna katikati, kuna tukamba tumefungwa. Yo sasa ni gate. Sama kuimba, ilikuwa mix after mix. Ilikuwa kali walai. And then funny thing ni, time ya kulipa mahari. Ati lazima ulipe, unacheki ukilipia de mahari, unalipa mahari the same na mzazi wake, yenye walilipia mamake. Sasa si msemo yenye tulipeleka. Kumbe mama ya dem alilipiwa ngombe 300 na mbuzi 250. Sema kijana kufaint.
Aliisha kabisa. Mwanaume aliisha. Na hiyo baada hajapeana pesa, hajawanunulia sijui leso. Sasa mimi nilibaki hapo hivyo nikijiuliza. Sasa tuseme dem, mamako hakulipiwa mahari. Like, si unaelewa tu vitu hufanyika. So wewe mamako hakulipiwa mahari. Ushaoleka bure. Ama wakikuyu hapo sasa itafanyika aje? Hebu niambie hapo hivyo kwa comment section. Until next time guys, same place, maybe different time. Follow us, subscribe, click that bell. Hiyo bell yenye iko hapo to be notified for the next reaction. Bye.